CCM. Nasema hivi, hata nikiongea about huyu Moses Kuria kidogo vile aliongea, alisema ati kiti ilikuwa bure, Rigathi Gachagua kuenda. Lakini nataka kumwambia nani huyo Moses Kuria, huyu nani Rigathi Gachagua hata ni mkubwa yako kwa umri. Respect huyu jamaa. Sometimes unaweza soma kuliko ndugu yako mkubwa, lakini ako na experience kwa maisha kuliko wewe. Usione hata uko na gari, ndugu yako mkubwa anatembea mguu. Lakini kuna vitu zingine kama unataka kufanya kwa nyumbani, bado utaenda kwa kwake. Utamwambia, ndugu yangu, nataka kufanya hivi na hivi, nifanye aje? Yeye ndiye ataongea na wewe, ataambia hata kama ni kujenga. Mama na baba alikufa kitambo, ende ujenge pale. Mimi naona kwa Kijaluo, ndugu yako mkubwa ni kama baba yako. Mambo ya pesa isipeleki mani chungwa mbio na Moses Kuria mbio. Moses Kuria ni mtu akona kielele sana. Juzi juzi hapa alitolewa kwa CS. Akasema yeye ako karibu Ruto akimwaga ugali, sije anamwaga mboga. Akasema wako ready kurudi kwa election. Lewi alipewa tuka kazi, anaona ndugu yake ni mbaya. Unaona? Unasahau wewe masaa ulikuwa unapigwa kwa baridi, Gachagua mwenyewe ndiye alikuleta hapo. Gachagua kuna mamlaka kwa UDA kuliko huyu Moses Kuria. Hata saa hii chukua Moses Kuria na chukua Imani Chungwa, na uweke hapo wapige kampeni ya 1 week. Useme sasa watu wa Central watoe kingpin. Wewe kuna kike Gachagua nani? Moses Kuria anaweza kuwa hata namba 3. Wao sema tu kweli. Moses Kuria ni mtu anaweza vumilia na siri. Siri ya community. Unaweza kumwambia Moses Kuria siri ya community. Moses Kuria ni mlevi. Yaani hamu nadhani tu kingpin ni kitu rahisi unaweza pewa tu. Ni kama mtu ameoa bibi moja. Mtu ameoa bibi moja. Mtu alikuwa naoa bibi moja kitambo. Na mtu akawa ameoa bibi 10 anaweza kupewa mamlaka. Ama muuni aongee mahali kuna mtu wa bibi yako. Muuni anaweza kuongea mahali wanaume wako. Mtu analiza mkundu moja. Anaweza kubali kuongea, anaongea nini? Nataka kumwambia Moses Kuria tulia bwana. Ndugu yako ni ndugu yako, usipelekwe na watu hodi yemu wamekuja kwa serikali hivi. Na wale wakale wanakudanganya. Sasa hiyo ukigonjeka, hao watu hili ndio watakuja hapo. Hautaona Jaluo kikuja hapo kutembelea. Gachagua ndiye atakuja hapa kataumia. Gachagua ndiye atakuja hapo. Hautaona nani? Nani huyu simu comment? Huyu wa treasury. Hautaona mbali mbali atakuwa busy ana calculate vile pesa inakuja. Na Wandai ata calculate vile stima inakuja. Na huyu unaona leo huyu unatusi huyu ndugu yako. Yaani mimi nasangaa sana. Kijana mdogo anaweza tamani bibi ya brother yake mkubwa. Kuwapi? Unaweza tamani bibi yako bibi ya brother yako mkubwa. Mbona alikuwa anatamani, alikuwa anasema hata Rigathi Gachagua akikuwa bisa ni tena, yeye mwenyewe ndiye atakaa hapo. It means kuna vile anachimba Gachagua kichini chini. Gachagua ka ready, ka saman Gachagua. Vile ule ka saman masaa Ruto alikuwa anataka running mate. Ulimwambia kama ni mbaya ni mbaya, unipe vitu zangu mimi nifanye nini? Niende. Sababu gani wewe kata hawa vijana pole pole? Si kukata hawa vijana kuua hawa vijana. Hawa vijana ongea nao pole pole. Mwambie wewe kuja pole pole bwana. Ukikaa wiki Gachagua, hawa vijana watakungoa. Watakungoa juu wameshaingia Nyeri. Na hapo central katikati ya central Nyeri. Usione ati Rigathi Gachagua akitulia bwana, kitu alifanyia Rigathi Gachagua hata mimi siwezi kubali. Hata kwa nyumba ya mtu kuna mali zingine ukienda wewe kaa. Hata kwa hizi nyumba ya 10 by 10 hizi. Face me, face me. Unaweza kaa karibu na kate. Ndio for example, umeenda kwa nyumba ya huyu. Unaweza kaa karibu na kate nuku. Hata wewe uko karibu na jikoni, uko karibu na kitanda. Nani amekubali kufanya kitu kama hiyo? Hata kama huyu ni ndugu yangu, mimi naingia na kutoa direct. Na kutoa. Hata kama huyu Imani nani, Imani Chungwa na Moses Kuria wanataka kujua Rigathi ni nani. Rigathi piga hapo send tena. Alafu Moses Kuria ni Imani Chungwa, waende wakae kwa hiyo kitu.
ni watajua Gachagua ni nani. Ajaribu tu kukaa pale, hata Ruto mwenyewe atapiga slap, atamwambia nini unafanya hivi. Yani Moses Kura nadhani Ruto anampenda kuliko kuliko Kagrade Gachagua. Jaribu bwai, jaribu tu, mbona hukuka kiti ilikuwa pale mpaka wakamaliza, mbona hukuka? Kama yeye ni mwanaume angejaribu, hata kama amesahau wakati tu kidogo hivi, ungeweka tu hizo matako zako, ungeona kitu jawaiona. Hata leo ingekuwa ndani. Respect Rigathi Gachagua. Nataka kumwambia ODM. Nasikia kama wengine bado wanasema bwana ODM imeisha, unajua hiyo? Imeisha kabisa. Hiyo imeisha. ODM hakuna. ODM ukisoma history ya Afrika. Tuingie si Afrika. Ile party ilipea South Africa independent in 1994. NC. African National Congress after Nelson Mandela, hiyo party haina power. Ukila masi ukweli. Hata kama iko na power kidogo. Hiyo ndio reason why unaona opposition in South Africa iko na quality na iko na watu hata kuliko hii kuliko party ina rule. NCC, it is African National Congress, alienda Nelson Mandela. Tukienda Ghana, United Gold Coast party lead Ghana to independence with Kwame Nkrumah. After the death of Kwame Nkrumah, iko wapi? Kuja Zimbabwe, party hakuna. After the death of Robert Mugabe, party hakuna. Kenya. Kuja Kenya, KANU. After Moi, unaona hiyo party? Bado tuko Kenya, PNU. Ya Kibaki iko wapi? Tunakuja Uhuru Kenyatta, Jubilee iko wapi? Ata MC hakuna. Ata ya Ugingo Dinga, Ford. Imebakia Wetangula peke yake. Ana ata MC anakosa. Kuja kwa ODM. Raila ameenda over, amepea Profesa Nyangu Nyong'o, akamwambia hii msingi nimekupea, uko na hakika hiyo party itafanya mambo wapi? Hiyo imeisha. Bado unasema mimi ni life member ya ODM. Umelaniwa, tumia akili. Hata babu amesansa saa hii, hata Mesaya akizaliwa Herode alikataa. Ukweli ama si kweli? Mpaka wale waisimani wakakuja wakamwambia, tumekuja hapa tumesikia mtoto amefanya nini, amezaliwa. Herode akasema waende wamuone, lakini wakili wamwambia yeye pia afanye nini, amuone. Mungu aliona maindi yake, akasema unataka kuua mtoto, akamwambia wasirudi na hiyo route, wapite ingine. Ndiye nasema kuna wajaluo wengine na watu kama John Mbadi, babu wawili wengine, mtoto mdogo akizaliwa wataki. Mtoto mdogo amezaliwa, yule anaweza kukomboa Luland, wataki. Wanataka tu ile party lead development. Tunataka babu ngili. Nasikia hapo. Hata ukisoma John, Yesu anaweza chelewa, Mungu anaweza chelewa, lakini hawezi kuama. Alichelewa kwa matanga ya nani? Lazarus. Mpaka sisi wake walikataa, wakamwambia Mesaya ungekuwa hapa, utu atungeona disappointment hivi. Lakini Mesaya alimwambia hivi, masaa nitakanyaga tu hapo, watu wataona the power of God. Waliona wa kuona. Masaa Raila Odinga ataenda tu AU, watu wataona the power of Babu Ngili. Bado unapiga babu na babu ndiye Mungu ametuma. Asiwakombwe Roland. Unasema nini? Unasema babu nini? Babu nini? Ongeli wewe umetumwa na Mungu. Those who believe kwa babu watapata development. Na those who believe kwa ODM wataenda nyumbani. Asante. Asante, wacha nimalizie.